Kwa zaidi ya miaka 50, dunia imeaminishwa kwamba kuna sehemu fulani ndani ya bahari ya Atlantic ambayo inaweza kufanya meli zipotee, ndege zipotee na watu kutoweka bila maelezo. Sehemu hiyo inafahamika kama Bermuda Triangle. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba siri ya Bermuda Triangle sio meli kupotea, ila ni jinsi ambavyo simulizi za kutisha zinaweza kunasa masikio ya watu kuliko hata ushahidi halisi. Kwa sababu ukiingia online leo, utakutana na maelfu ya makala, video, documentaries ambazo zinazungumzia maajabu, viumbe wa anga mbalimbali. Unaambiwa mara ndo milango ya kuingia kwenye ile dimension ya muda. Utasikia stories za Atlantis iliyopotea na nguvu za ajabu ambazo zinavuta vyombo vya usafiri kwenda kusikojulikana. Episodi hii nataka tuangalie takwimu halisi zinasemaje. Kwanza kabisa, Bermuda Triangle sio eneo la ajabu ambalo labda limefichwa kwenye ramani. Ni eneo la kawaida kabisa ndani ya bahari ya Atlantic kaskazini, ambapo linaunganisha hili eneo la Miami ambalo lipo Marekani, St. Juan ambalo liko Puerto Rico na kisiwa hiki cha Bermuda. Kwa hiyo ukichora mstari kutoka kisiwa kilipo na kwenda Puerto Rico and then na Marekani, ndio maana wanaita triangle, kwamba inachora pembe tatu. Lakini sio kwamba ni pembe tatu iliyopo kihalisi, ila tu ni kwamba ndilo hili wanaliita Bermuda Triangle. Hii ni njia muhimu sana ya usafiri wa baharini na anga, ambapo kila mwaka huwa zinapita maelfu ya meli na ndege. Na kweli kumekuwa na ajali kadhaa maarufu kwenye hili eneo, na huenda nyingine umeshazisikia. Moja ya ambazo ni maarufu zaidi ni kutoweka kwa meli ya USS Cyclops mwaka 1918 ikiwa na zaidi ya watu 300 ndani yake. Baadaye ziliripotiwa pia taarifa nyingine za kutoweka baadhi ya ndege za kijeshi pamoja na matukio mengine yaliyozua maswali mengi. Nadhani kama umefuatilia documentaries kuhusiana na hii Bermuda Triangle, umeshakutana na hayo matukio mengi. Na ni kweli hayo matukio yalitokea. Lakini sitaki kukuletea hayo matukio yote hapa kwa sababu najua unaweza ukayatafuta au umeshayasikia. Lakini hapa ndo nataka ulitafakari jambo moja la muhimu sana, kwamba watu wengi huwa wanasimulia matukio haya kwa uchache kana kwamba ndio picha nzima ya Bermuda Triangle. Hawazungumzii kuhusu maelfu ya safari zilizopita salama, hawazungumzii kuhusu meli zilizofika salama, hawazungumzii kuhusiana na ndege ambazo zilipita hapa na kutua bila matatizo, na zaidi ya yote, mara nyingi sana hawataji takwimu ambazo zinaweza zikakupa picha kamili. Mimi ni Grayson Gideon, na leo nataka nikuletee hii picha kamili uweze kuelewa nini kinaendelea hapa na kwa nini ni sehemu maarufu sana baharini. Wakati Bermuda ikiwa na umaarufu ambao sio uhalisia, kuna vitu ambavyo sio maarufu lakini ni uhalisia. Na ndicho ambacho najaribu kukuambia kila mara kuhusiana na hawa jamaa, Comadre Tools. Hawa ni watu ambao nataka ukumbuke kwamba wao ndo walianzisha haya mapinduzi ya kutaka kugeuza sekta ya ujenzi Tanzania kuwa ni sehemu ambayo kujenga sio stress tena. Ni kitu ambacho ukimcheki fundi anakuja faster, mnapatana kwa bei rahisi, kwa sababu fundi ana kifaa ambacho kwanza kinarahisisha kazi, hakitumii nguvu yake kubwa, na pia hakitumii issue ya umeme. Kwa hiyo faster, mambo madogo madogo ya ujenzi yana uwezo wa kuisha, na hata zile kazi kubwa za ujenzi pia kwa mafundi wa digitali unashauriwa kuwaona hawa Comadre Tools, kwa sababu wana vifaa vingi vya kisasa ambavyo kama ukipita kwenye akaunti hii ya Instagram, nitakuwekea link hapa chini kwenye comment uweze kuona. Unaweza ukaona mamia ya vifaa ambavyo wamewekeza. Lengo sio kuuza vifaa tu, lengo ni kubadilisha kabisa hii sekta ya ujenzi Tanzania, kama ambavyo sekta nyingine zimeweza kupiga hatua kwa sababu ya vifaa vya digitali. Na hawa jamaa wanasapoti vijana kwa upande mkubwa sana, na ndio maana wanasapoti maudhui kama haya. Wanasema real recognize real, ndio? Okay.
Twende sasa ni kuingize Bermuda Triangle. Uchambuzi wa data za ajali baharini unaonyesha kwamba kati ya makumi ya maelfu ya matukio ya baharini yaliyowahi kurekodiwa duniani kwa kipindi cha miaka mingi, Bermuda Triangle haionekani hata kwenye top 10 za sehemu hatari zaidi duniani. Hilo pekee linaweza kukufanya ukapause kwanza, ukajiuliza, kama hili eneo ni la kutisha kiasi hicho kama unavyosikiaga, kwa nini alionekana hata kwenye orodha ya top 10 ya maeneo hatari zaidi duniani? Lakini kuna takwimu pia nyingine ambazo zitakushangaza zaidi. Kwa mujibu wa data zilizokusanywa kuhusu usafiri wa baharini, wastani wa dunia unaonyesha kwamba takribani 1.8% ya vyombo vyote vya majini huwa vinapata aina fulani ya ajali au tukio la kushangaza baharini. Lakini kila mwaka mmoja kati ya meli 8634 zilizopita ndani ya Bermuda Triangle, ni 2 peke yake zilirekodiwa kupata ajali. Hapa nazungumzia 0.2%. Kwa lugha simple, kiwango hicho ni cha chini karibu mara 90 chini ya wastani wa ajali zinazopatikana duniani kote baharini. Sijui umenisikia vizuri, mara 90 chini ya wastani wa kawaida wa ajali za vyombo vya usafiri kwenye maji duniani kote. Kwa maneno mengine, ukitazama takwimu pekee bila kusikiliza hadithi za kusisimua, Bermuda Triangle inaonyesha kuwa salama zaidi kuliko maeneo mengi ambayo hayapati umaarufu wowote kwenye TV au YouTube. Na hapa ndo swali linakuwa kwamba, kwa nini watu wengi bado wanaamini Bermuda Triangle ni eneo la ajabu? Jibu linaweza kuwa sio sayansi. Jibu linaweza kuwa saikolojia. Binadamu tunapenda siri. Tunapenda kusikia siri na tunapenda kuhadithia siri. Na mara nyingi sana tunapenda zile hadithi ambazo hazina majibu. Kwa hiyo tunapenda kuunganisha matukio ambayo yanahusiana na kuyafanya yaonekane kama ni ushahidi wa jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo ukisikia kuhusiana na meli iliyopotea mwaka 1918, alafu ukasikia tena ndege iliyopotea mwaka 1945, alafu tukio jingine la mwaka 1948, ukiasikia kwa pamoja, akili yetu huwa inaanza kuona kama ni muunganiko wa matukio. Ni ngumu kuona kwamba tukio moja ni 1918, jingine likakaa mpaka 1945, jingine hadi 48. So unaweza ukaona ni matukio matatu, lakini ukisimuliwa kwa pamoja yana sound kama ni kitu fulani kikubwa. Lakini sayansi huwa haiangalii matukio matatu, sayansi huwa inaangalia maelfu ya matukio. Na mara nyingi picha inayopatikana huwa ni tofauti kabisa na simulizi ambazo tumezizoea kusikia. Hii haimaanishi kwamba hakuna ajali zilizowahi kutokea Bermuda Triangle. Zipo, nimekuambia, umeshazisikia mara nyingi na kweli zimetokea. Lakini ajali za baharini na anga huwa zinatokea kote. Kwanza inabidi uelewe kwamba bahari ya Atlantic ni eneo kubwa lenye dhoruba kali, mawimbi makubwa, mikondo yenye nguvu na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaweza kuwa hatari. Na hayo yote yanaweza kuelezea sehemu kubwa ya matukio yaliyowahi kutokea bila kuhitaji viumbe wa anga za mbali, milango sijui ya muda unasikia, au nguvu za kichawi. Na zaidi ya yote, kuna taimu ambayo binadamu huwa tunasahau kabisa uhalisia mmoja. Ujue, ingawa bahari imefunika karibu 70% ya ardhi ya dunia, ukweli ni kwamba bado tunajua sehemu ndogo sana ya kile ambacho kipo ndani yake. Mfano, wataalamu wa bahari, NOAA, hii ni kifupi cha National Oceanic and Atmospheric Administration, taasisi ya serikali ya Marekani inayohusika na utafiti wa bahari na hali ya hewa pamoja na anga na mazingira, wanakadiria kuwa zaidi ya 90% ya mazingira ya bahari ya kina bado hayajulikani. Zaidi ya asilimia ngapi? 90. Na binadamu mpaka sasa hivi wameweza kuona direct chini ya 0.0
0.001 ya sakafu ya bahari ya kina, yani ile deep ocean ile, tumeona asilimia hizo tu. Na ndio maana mara nyingi ukisikia kauli kwamba tunajua zaidi kuhusu uso wa mwezi au Mars kuliko tunavyojua kuhusu bahari zetu wenyewe, ndio ukweli na uhalisia wenyewe. Kwa sababu gharama na teknolojia ya kuchunguza chini ya bahari ni ngumu na kubwa kuliko anga za juu. Na labda hapa ndo kuna funzo kubwa kwamba historia, geography na siasa za dunia sio movie. Hazina lazima kuwa na sterling na adui. Hazina ulazima wa kuwa na njama za siri, sijui story fulani huyu amekuja hivi, Hazina pia ulazima wa kuwa na mwisho wa kutisha. Wakati mwingine ukweli wa kawaida kuliko hadithi ambazo tumezoea kuambiana. Kwa hiyo wakati mwingine unaposikia mtu akisema Bermuda Triangle ni lango la siri la ulimwengu mwingine, jiulize kwanza, amekuonyesha data au anajaribu kukuonyesha drama? Kwa sababu tofauti kati ya elimu na burudani mara nyingi ni ukubwa wa hadithi. Sometimes unaweza ukawa unasimuliwa drama na story yenyewe inakuwa ni kweli, sio kwamba unadanganywa, lakini kwa jinsi hiyo drama unavyoletewa inakutengenezea uelewa tofauti na uhalisia. Na sometimes ukubwa wa hadithi haimaanishi ndio ubora wa ushahidi. Na kadri tunavyoendelea kujifunza kuhusu dunia, ndivyo ambavyo tunagundua kwamba ukweli halisi hauhitaji mambo mengi, unahitaji tu ujasiri wa kuutafuta. Na sometimes binadamu hatupendi sana kusema sijui. So hamu ya kusimuliana hadithi na kuziamini hadithi inakuwa ni rahisi, na imefanya tumetengeneza hadithi nyingi ambazo sometimes zina sound kama ukweli, lakini imagination tulionayo kichwani sio ya uhalisia uliopo kwenye matukio halisi. I hope nimekuongezea kitu. Kama unapenda simulizi ambazo zinachimba historia, jiografia, siasa za dunia na masuala makubwa ya kimataifa kwa kutumia ushahidi badala ya uvumi, basi hapa ndo sehemu ya kuendelea kuwa na mimi, kwa sababu dunia ina siri nyingi za kweli tayari na hatuhitaji kutengeneza nyingine ambazo hazipo. Na ndicho nachokifanya kwenye kila episodi hapa, na asante kwa Comadre Tools kwa kuiwezesha hii kila mara. Asante kwa wewe pia ambaye umesubscribe kwenye akaunti hii kila wiki, unafanya na kuletea hizi, na bado naangalia unaitazama ukiwa wapi, na nafurahi kuona kwamba comments na likes zako zinatuongezea ukubwa wa channel. Hii ni MDC Updates ya Madini.com, taarifa na maarifa.